Namba ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante. Nimelipiwa kodi toka tarehe 5 ya mwezi wa 5. Mwenyelewa yani mwezi wa 5 uloisha. Mpaka leo tuko mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Huu ni mwezi wa 9. Ndio kwanza tuko kwenye mwezi wa 9 na nimelipiwa kodi ya miaka 3 bila ubaba hivi simu nimeacha chaji ningeonyesha message. Diamond analipia kodi siku zote Mwenyezi Mungu ambariki na namuombea dua sana kaka watu. Kiukweli sio ndugu yake mimi. Anijui kunilipia kodi ana familia yake. Ana watoto wake. Wai anilipia mimi Masha. Nyota. Nakushukuru sana Diamond Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nalala napumua kodi amelipa yeye. Na kula na chekelea kodi amelipa yeye. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja ndugu yani wa Tanzania. Siwezi kushindwa kulipa kodi. Cha kwanza nina bosi wangu Diamond. Natamba naye na nikiswali usiku swala za saa 8 lazima ni sijawahi kukosa kumtaja Diamond na simu. Lazima nimuombe dua. Na nikifunga Jumatatu suna zangu, lazima nimfungie tu Diamond. Kwa lazima afanikiwe kwa sababu hana lombaya. Ya. Kuzungumzia kuhusiana na upatikanaji pia wa free wifi hapa Shares Fashion. Wifi iko live kabisa. Nikikwambia wifi yani iko ukiingia tu hapa tunakupa wifi yetu ni bure kabisa. Sasa unaenda kwenye saluni za watu unakuta ukiingia tu network haisomi. Kwa nini unaenda saluni za viswaswadu? Unaenda kiswalini cha kusasadu umetoa hela yako, alafu na mwisho wa siku unakuta hela ulotoa inakuzinzilaki. Excuse me. Inakuzinzilaki. Umenyelewa? Lakini pia hapo nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Bila ya kusahau, lakini ukija hapa unakunywa chai, umenyelewa, ya maziwa. Sio chai ya rangi au chai ya mjana chai, hapana. Umenyelewa, unakunywa chai ya maziwa na vile vile bila ya kusahau, utakula chakula kizuri, utaenjoy katika maisha yako. Ya, kwa mimi nataka niwaambie kitu kimoja, wa Buguruni, Vingunguti, Lada, Mbagala, popote, Tandale pia. Kinondoni ambao ni jirani na hapa hii ofisi yetu na vile vile nataka niwaambie wale ambao wanatoka huko Msasani sijui wapi kuna parking ya kutosha wale wenye magari na maskini wenzetu pia na pia hatuna bei bidhaa zetu ni bei rahisi kabisa nguo bei rahisi makeup bei rahisi na OG hii makeup mimi naweza si nimeona hapa nimekuonesha nimejimwagia maji haijatoka vile vile nataka nikakwambia nilipaka hii makeup nikaenda kuogelea kuswim nilipoenda kuswim kwenye swimming nilipoenda kwenye swimming nimeoga na makeup nimetoka haijaribika wewe uogopi lazima usitoke.